Amani iwe juu yenu. Utabiri wa nyota kutoka kwa Ahi Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamrun Balul. Nyota ya Kaa. Kumpita mtu kama vile humfahamu. Kufanya mambo kwa akili na kuona matokeo mazuri. Kupata matumaini ya kitu kuwa sawa. Kutotaka kufanya mambo kwa haraka. Mtu kujisahaulisha kwa jambo ulilomwambia. Kutimiziwa jambo ulilokuwa unalisubiria kwa muda mrefu. Nyota ya Nge. Kukabiliana na majukumu mengi. Kufanya jambo la wema litakalodhihirisha utu wako. Kujua mtu hakufanya jambo kwa kudhamiria. Kusikia sauti ya kilio cha maumivu au uchungu. Itakujulisha kuna mtu utakayempa msaada. Unaweza ukawa hufahamiani naye au unayemjua. Kumuona kinyonga. Kuna mtu utakuja kumchukia sana kwa uadui wake. Historia yako kumfunza mtu. Kwenye suala la pesa, miezi miwili ijayo utaifurahia. Mambo kuwa katika wakati sahihi japokuwa unaona kuchelewa. Mtu atakufanyia jambo zuri ambalo hukulifikiria. Utahitaji kumtafuta mtu kwa ajili ya usaidizi. Kwa baadhi yenu kupata jeraha la moto. Kuiona kazi kubwa iliyotendeka na yenye matokeo mazuri. Kufurahia kuwa pamoja na mtu. Hutauwazia tena usaliti. Kumpa mtu taarifa au maarifa ya kufanya kitu na kuwa sawa. Kutamani uulize jambo ila utanyamaza. Kuhisi una deni kwa mtu kutokana na wema aliyokutendea. Nyota ya Samaki. Kujua namna ya kumpata mtu kwa haraka. Mawazo kupungua kwa namna kubwa. Kuzidi kuhamasika kuhusu jambo fulani. Kuikumbuka ahadi yako kwa mtu. Kujaribu kuvuta hisia za kuona kitu. Mabadiliko ya mtu katika mwili au ukuaji wake yatakushangaza. Jambo zuri kuzungumzika. Kutaka uwe pamoja na mtu fulani. Nyota ya Mapacha. Kusikitika kwa hali ya mtu. Kuzipinga taarifa za uongo. Kutotaka kumshirikisha mtu tena. Kupata mashaka kwa mtu. Kwa baadhi yenu kuhitaji kupata kazi ya kudumu isiyokuwa na shaka. Kuhitajika sehemu kwa haraka. Kurudishiwa gharama ulizozitumia kwa ajili ya kitu fulani. Moyo wako kuwa na ghadhabu mara kwa mara. Kuhitaji muda zaidi uweze kumsamehe mtu kwa aliyoyatenda. Kumpenda mtu lakini hutompa nafasi ya kukuzoea. Nyota ya Mizani. Kujirekebisha tabia. Kumuelewa mtu kwa vitendo tofauti na maneno yake. Kuifurahia bahati inayokuja kwako. Utaahidi kitu kikubwa kukifanya. Kutamani uwe na uwezo zaidi katika kipato ili ukamilishe jambo. Kupatiwa kitu utakachoshukuru. Kukosa namna ya kujitetea kwa kosa fulani au hoja yako. Kuhisi mtu kaijua siri ambayo hukutaka aijue. Kupata matumaini kwa kukumbuka mambo uliyoyavuka yenye mitihani. Nyota ya Ndoo. Kumfikiria mtu na akakupigia kwa muda huo huo. Kupata ufumbuzi wa jambo. Kutamkiwa maneno mazuri utakayoyapokea kwa imani. Kuongea na mtu kwa upole. Kutoa ushauri mzuri kwa mtu. Kuyaona maendeleo ya mtu yamekuwa kwa haraka. Mwongozo wako unakutaka kuwa imara, usiweke unyonge vitani. Pambana kufikia lengo katika njia zilizo sahihi. Nyota ya Simba. Kujaribu kumwelewa mtu ile inashindikana. Moyo wako kukuuma kila umuonapo mtu fulani. Kuikumbukia ajali au kitu ulichonusurika nacho. Kuhisi umeona kitu gizani ila hutokuwa na uhakika. Kuonesha kazi mpya unayotaka kushirikiana na mtu au watu. Kumhudumia mtu kwa muda mrefu bila ya kuchoka. Kwani ulijiwekea kuwa ndio utaratibu wako kwake. Hutoshangazwa na dhihaka za mtu. Kujua kabisa mtu ana chuki na wewe. Kutoa taarifa itakayoweza kukusaidia kwa jambo fulani. Nyota ya Punda. Kumjaribu mtu kama ana upendo na wewe. Kusikilizwa kwa maelezo yako na mtu kukuelewa. Utafikiria kuacha kazi. Kuingiwa na mashaka. Kauli yako kuheshimiwa na watu. Kujihisi hali ya furaha. Kuonana na mtu mlemavu mara kwa mara. Kuna ujumbe anaokufikishia. Kumuona sana mtu akiwa amekasirika.
kusikia maneno mabaya yakizungumzwa kumhusu mtu unayemfahamu, kufanya jambo litakalomuumiza mtu au kumkarahisha. Nyota ya mshale: kuchunguza kitu, kumkomoa mtu kwa vitendo, kufanya jambo kwa usawa, mtu kukushukuru mara kwa mara, kutambua ukweli mpya, kuhisi mtu anakujaribu, kuambiwa jambo dogo tu litakaloondosha maumivu yako. Nyota ya mbuzi: kufanya vitu bila kumaliza na kuhangaika na vingine, kuongea na mtu kwa kusita, kuzoea maisha mapya uliojichagulia, kupata historia ya sehemu, kufika sehemu kwa wakati sahihi, kupokea majibu yaliyo bora kwa ibada zako njema unazoziomba, kumpa mtu taarifa yenye umuhimu sana kuifahamu. Nyota ya ng'ombe: kubishana na mtu, kufurahi kuongea na mtu mara kwa mara, kuhitaji mtu anayekuelewa chenye unataka moyoni mwako ufanyiwe, kuikataa hali ya ubaya unaojirudia kifamilia, kujihisi hali ya kulia kwa unachokiwaza, kuona kitu kitakacho kukasirisha, kujihisi mtu kukubadilisha katika mwenendo fulani, kugeukiwa na wengi kwa kuhitajika msaada wako. Nyota ya mashuke: kujikanya usiweze kufanya kitu au usiweze kurudia kitu, kujihisi hali ya furaha na matumaini mapya, kutamani kufanya kitu ila unasita, kutamani kulala sehemu ya ugenini, lakini bado moyo wako una ganzi, ni kama vile hujazoea au hupendi, kuonana na mtu utakayechangamkiana naye sana, kumpa mtu muda kufikiria jambo ulilomwambia, kupendezwa na mtu anayekufariji sana kwenye changamoto zako, kupata majibu ya maswali yako na utakuwa mwenye amani, kufanya maombi. Utabiri huu unatoka kwa Ahishamshi. Usiache kusubscribe channel hii ya Ahishamshi, kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp, kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.